umri chini ya miaka 18 hauruhusiwi kuangalia video hii kwa namna yoyote ile. Kama wewe ni una umri wa miaka chini ya 18, basi switch kwenda video nyingine. So, nakwenda kukuelekeza. Nimeposti video yangu moja, watu nataka ni wajoin kwenye grupu, sijui nini. La video za wakubwa, jamani. Grupu la video za wakubwa sina hilo grupu. Lakini kama wewe ni mkubwa na unataka uangalie video zenu nyinyi wakubwa, mbona rahisi sana? Mbona rahisi sana? Kwa sababu tunajua wengi kwamba sasa hivi hizo video za wakubwa zimefungwa ama zimezuiliwa Bongo, hazitizamiki. Sasa kwa own list, kwa maslahi yako, sijajua una maslahi gani nazo, jinsi ya kuweza kuziangalia ni rahisi. Kwenye simu yako hakikisha una download VPN. Sawa Download file lote la VPN. Sasa ukisha download, kama wewe ni mkubwa, nasisitiza kama wewe ni mkubwa, ukisha download VPN, kwa mfano kwangu mimi na VPN ambazo nazitumia kwa matumizi yangu mengine. Kwa mfano, kuna hii inaitwa Secure VPN, kuna hii Ghost VPN. Sana zipo pia za bure. Kama mimi nitakwenda kufungua VPN yangu. Nikishaifungua nitachagua nchi. Yaani ili simu ijue iko nchi fulani. Sawa? Kama ni mkubwa, sawa. Nasisitiza hivi kwa sababu wengi, kwa ajili ya kupeana elimu kwa maslahi yako. Mimi natafuta wafuasi, wewe unatafuta maslahi yako na wewe. So kwa kuelekezana. Hapa mimi nitakwenda kuchagua kwamba bwana mimi niko United Kingdom. Baada ya hapo utawasha VPN yako sehemu ya connect, utakuta kuna sehemu ya start au connect. Mpaka uone alama ya kifunguo hapa juu. Sawa? Ukiona hapo juu umeona funguo, basi VPN yako imeunganisha. Kama unataka kuona hapa kwangu, tayari funguo imewaka. Sasa ikishawaka ndugu yangu, issue ni ya kawaida. Kinachotakiwa kufanya, utakwenda sehemu ya browser yako ya internet yoyote. Unaweza ukatumia Chrome kama hii guys, ama unaweza ukatumia Opera Mini, unaweza ukatumia Firefox, unaweza ukatumia browser ya internet yoyote. Sasa kwa kujifunza. Sawa? Kwa kujifunza. Utaenda kwenye browser yoyote ya internet. Hapa juu, hapo kwenye browser ya internet utakwenda kuandika maneno haya yafuatayo. Unaandika x3, hizo x unairudia mara tatu. x3, sawa? Sisi tunaelewana. Hizo x unaziandika mara tatu. Ukiziandika mara tatu, kinachofuata unaweka nukta. Ukishaweka nukta, unamalizia tu com, una search hapo. Sasa jipendelee kwa ukubwa wako, jipendelee, lakini hakikisha hiki kifunguo hapa juu kimewaka. Kwa hivyo hii video ni kwa ajili ya kupeana elimu, sio ya kuchochea hivyo vitu wala vitu vingine. So kwa wale wasio wanaosumbua kwenye comment, ni hivyo, fanya hivyo, andika x3.com, x3.com, bila kuacha nafasi kwenye browser ya internet, kama hii Chrome. Nadhani umeona kama hii Chrome hapa juu, hapa ndo unaandika x ziwe tatu, hapo juu x ziwe tatu nukta c o m, zote ziwe herufi ndogo, halafu na search. Tayari utakuwa ushamaliza. Asante sana, subscribe hapo chini.